kwanza mshikamano na umoja kwa pamoja. Mimi nawapenda sana wasanii wa Burundi, nawapenda ndugu zangu sana kutoka hapa Burundi. Cha kwanza mlinipokea vizuri tokea naanza mziki wangu paka leo. Tokea enzi za washikaji msini cheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu tukiwa chumbani. Baba baba mlinipokea. Nikaja juzi na shika break. Fanya kama una Tereza we Tereza we te. Sasa bado mmenipokea tena. Sasa mimi natamani sana kuona umoja huu ukiendelea. Cha kwanza nimemuona Lolilo hapa. Nimefurahi sana kumuona Lolilo. Mimi binafsi naomba mumpigie makofi Lolilo. Lengo ni tuwe kitu kimoja. Afu baada kuwa kitu kimoja tufanye vitu vizuri ambavyo vitaweza kuzidisha uchachu na ukubwa wa sanaa ya Burundi. Mimi naamini Burundi wanajua sana mziki. Amini mimi ninachokwambia. Burundi wana mziki, wanajua sana kufanya mziki. Sana. Tena ukienda kwenye live ndio utakimbia. Wanajua sana. Sasa kwa nini? Kwa nini hawasogei? Kwa nini hawasogei? Mimi kipindi nakuja Burundi, mziki wa Burundi ulikuwa juu sana sana sana. Mimi mengi siyajui, lakini nataka tu niseme, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Wasanii wa Burundi na media muwe mapacha, kurwa na doto. Muungane kwa pamoja kushika sanaa ya Burundi, kushika tasnia ya Burundi, muipiganie Burundi, muisimamie Burundi. Kama leo mtu anaweza kutolea mfano akasema Tanzania namuona Diamond Platinum Simba, namuona Alikiba, namuona Harmonize, namuona labda Lava Lava, Leivani, Mboso, Juksi, yani wale wasanii wote ambao wanafanya vizuri, lakini ule ni umoja ambao tumepambana mpaka kufikia hapa. Unapoiona Bongo Flava mbele ujue kuna wasanii wakubwa wako nyuma yake. Hakuna msanii mdogo Tanzania anaweza kumdharau msanii mkubwa hata siku moja. Hiyo haipo. Heshima msanii mkubwa inabakia pale pale. Kwa sababu labda nisingekuwa mimi H.Baba, asingekuwepo Diamond. Na ili hapo watu wajifunze na iwe funzo, mkubwa ni mkubwa tu. Hata kama sipotoa wimbo, tayari ni mkubwa. Tumpe heshima yake kama mkubwa. Ila mdogo akitaka kujilinganisha na mkubwa ni kosa. Tengeneza ukubwa wako, utafika na utakuwa mkubwa, watu watasema wewe ni mkubwa. Lakini usiseme leo umeanza mziki, leo sikia kwanza, pili, tatu unasema mimi ni mkubwa kuliko Lolilo. Ni kosa. Sema mimi nafanya mziki, natamani kuwa kama Lolilo. Thank you.